Jinsi ya kufanya settings katika Facebook yako. Haya, stage ya kwanza utafungua Facebook. Oho, mtandao upo chini. Samahani, ngoja nirekebishe mtandao. Tosha VPN. Your private network, super unlimited block. Haya, nita connect mpaka kuandikia connect. Nitarudi kwenye kio changu cha kawaida. Haya, nitatafuta Facebook ni hapa. Nitakuja kwenye profile yangu, picha nitabonyeza, alafu nitakuja kwenye see more about yourself. Hapa ndo unaweza kurekebisha kitu chochote kile ambacho unakitaka. Unaweza kurekebisha kitu chochote, mfano mimi nataka nirekebishe mwaka wangu wa kuzaliwa. Nabonyeza hapo mwaka wangu wa kuzaliwa. Subiliwa mda. Hapa ndo naweza nikarekebisha sana. Maana kinaweza kaweka labda nilizaliwa tarehe ngapi, labda tarehe. Mimi nilizaliwa labda tarehe 12, maana yake naweza nikarekebisha nikaweka hata 16. Mwezi naweza nikaweka mwezi wote, labda hata Disemba. Alafu mwaka naweza nikaweka mwaka wote ule. Hata 74. Lakini mimi ngoja niweke mwaka wangu wa kuzaliwa halisi. Ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 1997. Baada ya kuweka hivyo, chini kabisa kuna neno save, uta save. Basi data zako zitakuwa zimesha jisave. Kwa uta edit kitu chochote ambacho unakihitaji, ambacho labda ulikikosea, ulifanyaje. Kwa bonyeza pichi kimshale cha mbele cha mkono wa kulia kabisa, mfano kwenye email. Kimshale cha mbele hicho unabonyeza. Kwenye jenda unaweza kubadilisha, kama unataka kubadilisha mimi mwenyewe. Kwenye lugha ni wewe mwenyewe unabonyeza hapa, unabadilisha. Majina unaweza kubadilisha na vitu vingine vingi. Kwa hiyo ni kubadilisha ni hivyo tu, jinsi ya kuseti katika Facebook yako. Nasi tushaelewana.